Mambo vipi mdau wa soka, mwanamichezo ambaye unatufuatilia sasa hivi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook. Vipi leo hii unaweza kukubaliana na mimi kuwa mpira wa miguu ni moja kati ya mchezo unaopendwa sana ulimwenguni. Si Tanzania tu, hata baadhi ya nchi watu kusanyika sana viwanjani ili waweze kushuhudia kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwa muda huo. Ni miaka mitano sasa kwa wakazi wa jiji la Dodoma wakishangilia timu yao Dodoma Jiji Football Club tangu ilipopanda daraja msimu wa mwaka 2020-2021, na unapokwenda kuizungumzia Dodoma Jiji Football Club, huwezi acha kuwazungumzia baadhi ya nyota wanaofanya vizuri ambao wao wanapelekea timu ya Dodoma Jiji ionekane inafanya vizuri sana katika ligi kuu ya Tanzania, NBC Premier League. Leo hii tutakuwa na mchezaji kutoka kwa wakulima wa zabibu Dodoma Jiji Football Club, si mwingine ni Yasin Mohamed Mgaza, ambaye yeye tuna kuzungumza naye kuhusiana na maisha yake ya mpira kuanzia pale alipotokea hadi alipofikia. Aweza kuwa historia yake kaja kuwa ni funzo kubwa kwa watu wengine. Tutakuwa nami Azat Saif International Sound, sauti ya kimataifa. Endelea kufuatilia Jimbi TV ili uweze kupata kile kilicho bora kabisa. Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Mtazamaji wa Jimbi TV, kama nilivyoweza kueleza pale mwanzo kwamba leo tumepata bahati ya kuja kuzungumza na mchezaji kutoka kwa wakulima wa zabibu Dodoma Jiji Football Club, si mwingine ni striker huyu Yasin Mohamed Mgaza, ambaye yeye ataweza kueleza kuhusiana na maisha yake kuanzia pale alipotokea hadi alipofika. Yaweza kuwa story yake kaja kuwa funzo kwa watu wengine ambao mnafuatilia sasa hivi kupitia Jimbi TV. Kwa majina naitwa Yasin Mohamed Mgaza. Nyumbani ni Andeni, Tanga. Nimetokea katika familia ya kati tu ambayo maisha ya kawaida, wazazi wangu ni wakulima. Nasema Tanga la kwa sababu unajua mikoa mingi ya pwani hususan Tanga ni watu ambao tunaishi kwa ukarimu sana. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kuishi kwa sababu unaweza kaenda mgeni ukapokelewa akakukrim vizuri, kwa ndo maana limeitwa jiji la raha. Historia yangu ya mpira ilianzia katika akademi ya Kidawa, akademi ya pale wilayani Andeni. Akademi ile ilianzishwa mwaka 2013, nilianza kucheza pale nikiwa na miaka 10. Kwa baada pale nilicheza mpaka nilipofika form 4. Baada ya kumaliza form 4, nilienda kushiriki michuano ya UMISETA ngazi ya taifa ambapo nilikuwa nacheza timu ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo baada ya yale mashindano Tanga tulikuwa mabingwa. Na mimi nilifanikiwa kuwa mfungaji bora namba 2 nyuma ya Kevin John ndio alikuwa mfungaji bora namba 1. Kwa baada ya pale nikapata mwaliko wa academy inaitwa Balance Sport Center ya Mwanza, ilikuwa wilaya ya Magu. Nikakaa hapo pale kama miezi 6-7, tukaenda kufanya trial Nyamagana, walikuwa na ongeza maboresho katika timu ya vijana under 17 Serengeti Boys, ile akina Kevin John, kina Morris, kina Edmundi. Basi na mimi nikabahatika kuwa ni miongoni mwa vijana 5 ambao walichaguliwa Tanzania nzima kuongezeka katika timu ile. Nilicheza KMKM msimu mmoja 2022-2023 ambapo nilifanikiwa kucheza jumla ya michezo 25, nikafanikiwa kufunga magoli 17 na assist 7, na msimu ule tulibahatika kuwa mabingwa na mimi nilibahatika kuwa mfungaji bora katika ligi ile. Changamoto ni nyingi, hususan ni mpira mgumu sana chini kule ni kugumu kwa sababu mimi nimetokea wilayani, unajua Andeni iko nje kidogo ya Tanga mjini, ni mbali sana kufika Tanga mjini. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, vijana wengi wanapata changamoto, vifaa pia agency hawafiki kule, pia system ya utokaji mpaka uonekane kwa kutokea wilayani kwa wakati ule ilikuwa ngumu kidogo. Kwani nakupaswa ufanye jitihada kubwa zaidi. Tofauti na sasa hivi ambavyo Azam wanaonyesha ligi, TFF sasa hivi wanafanya scouting mpaka vijijini, kwa naona kuna vitu vina improve. Ila kwangu mimi kuna ugumu hususan chini. Mimi nimeelewa na baba, muda mrefu nimeelewa na baba. Wakati na mwaka mmoja mamangu alipata changamoto kidogo za kiafya. Kwa hiyo ilimlazimu baba aweze kubaki na mimi. Kwa hiyo
baba alihama kimakazi kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam, ambapo tuliishi hadi 2013 ndo tukarudi tena Handeni. Kwa hiyo kulelewa na mzazi mmoja hususan baba kumenifundisha vitu vingi. Wazazi wa kiume wana upendo. Kwa hiyo yani imenifunza vitu vingi sana. Kwa mchezaji wote wa Kitanzania hususan mwenye malengo ya kufika mbali, moja kati ya ndoto zake au ndoto zangu ni kucheza katika timu ya taifa. Nimefanikiwa kucheza timu ya taifa chini ya miaka 17, 18 na under 23. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa kwa sasa ni kucheza katika timu senior team Taifa Stars, hususan katika michuano hii inayokuja ya AFCON. Kwa hiyo naendelea kupambana ili niweze kuwashawishi makocha na benchi la ufundi na mimi niweze kupata hiyo nafasi ya kuwakilisha nchi yangu. Ugumu upo kwa sababu mshambuliaji namba 9 mara nyingi pressure kubwa ya timu inakuja kwako. Timu isipopata matokeo watu wanakuangalia wewe. Lakini ni jukumu ambalo nimeshalizoea kwa sababu ni nafasi ambayo nimecheza tangu mdogo. Kwa hiyo nashukuru pia wenzangu, wachezaji wenzangu, benchi la ufundi wananipa hope hata pale ambapo sifanyi vizuri, wananipa hope kwamba nitafanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwa hiyo. Kwangu mimi ndoto ya mpira tangu mdogo. Nilianza kucheza mpira huu wa shona au wa matambaa nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tangu mdogo. Yaani tangu nasoma msingi la 3, la 2, la 4 nilikuwa napenda sana kucheza mpira. Msimu wangu bora zaidi naweza kusema ni msimu huu kwa sababu msimu upo katikati, lakini mpaka sasa hivi nina magoli 2 ligi kuu na nina magoli 3 FA. Kwa hiyo kwangu mimi ni nauangalia kama msimu ambao umekuwa bora na utaendelea kuwa bora kwa sababu nina malengo makubwa zaidi ya hapa. Kwa ligi kuu ya Tanzania na mkubali sana mshambuliaji wa Young Africans Prince Dube, na moja kati ya sababu ambazo nafanya ni mkubali au kumfuatilia mshambuliaji yule ni mikimbio yake, the way anavyojiposition, anahusika kwenye matukio mengi ya umaliziaji, lakini pia ni mchezaji ambaye ana create space kwa midfielder wengine kuweza kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya washambuliaji ambao namfuatilia kwa karibu sana. Kwa Dodoma Jiji na wakubali washambuliaji wenzangu wote kwa sababu kila mmoja wao ana kitu ambacho mimi najifunza kutoka kwake. Nimepata moja man of the match katika mchezo dhidi ya Coastal Union, na kwa malengo yangu au mategemeo yangu namuomba Mwenyezi Mungu na imani zitakuja nyingi zaidi. Napenda sana kupumzika, kuangalia movie, ndio vitu ambavyo napenda sana. Yasini Mgaza, kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini vijana ambao pengine wanaweza kuwa na ndoto kama ya kwako kutokana na zile changamoto ambazo wanazipitia ikapelekea kushindwa kufikia pale ambapo wewe umefika? Mimi cha kuambia kikubwa ni mtu kujiamini na kuamini katika kitu ambacho anakifanya, kwa sababu kwenye maisha ili uaminike mahali au uaminike na watu inakupaswa na wewe ujiamini kwamba mimi hichi ninachokifanya naweza kufanya, nitaendelea kufanya na nitafanya zaidi hapa ili niweze kufanikiwa. Kwa hiyo unapokuwa na matumaini, unaamini, unamuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anatengeneza njia ambayo itakukutanisha na watu ambao watakusaidia na unaweza kufanikisha ndoto zako. Sawa, mtazamaji wa Jimbi TV, na imani utakuwa umeweza kumsikia vyema Yasini Mohamed Mgaza ambaye ni mchezaji kutoka kwa Wakulima wa Zabibu Dodoma Jiji Football Club, ambaye yeye kazungumza kiundani zaidi kuhusiana na maisha yake ya soka kuanzia pale alipotokea hadi alipofika. Ulikuwa nami Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu siku zote na kuambia kwamba kuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, kimataifa, michezo na burudani.